What's up guys, welcome back to my channel. It's your girl Simply Winnie. If you're new here, kindly make sure to like, subscribe, comment and share. So guys, naturally I've been missing for quite a while, but me Rudy with hot bangers, and I hate to put it this way. So there are these siblings who are actually dating each other. If you guys haven't seen the video that OBINNA posted, I think it was last week or this week, so guys kindly go and check it. You get more tea about these children. I'll just call them children because they are too young. So a lot of people have been trying to enlighten them that they shouldn't date each other, and they're like, we're still gonna do what we're gonna do, I'm in love, and that's just it. So they went ahead and say that OBINNA wanted to sleep with the girl. And the girl was like, you know, I had to go to his house, and with my friend, her name is Kiki. He told us to go in shower, and later on, he gave us drinks. We went and stayed on his bed. Then I was so drunk, so we decided to just sleep. Like, the story wasn't storying. Like, it sounded so scripted. People who don't know me, I'm quite an observant person. I take every detail into consideration, and the story didn't stand a chance with me. Like, no, hell no, nigga, she's talking about this detail and detailing. And if it's true, then I do think that OBINNA should not be given such a platform. If it's truly true that he tried to sleep with this lady, I think OBINNA should be, you know, bashed, should be dragged to the mud, because why do such a thing? Why want someone's girlfriend? I'm sorry, I don't mean it like that. Why want someone's sister, younger sister? Like, make it make sense. You have children, and yo guys, I just don't know why. So I'm going to play the video, you guys be the judge for yourself. After that, I'll come back with a lot of words, because you know, I can talk for everybody. Okay, tunjani tumefanya tukutafute. Ni vitu this so-called father figure did to me and my friend. Who is the father figure? Oga OBINNA, the father figure. Yeah. Ni father figure. Okay, so just go ahead and tell us what has happened behind the curtains, probably. Okay, so like, we have been chatting with this guy, this Oga OBINNA guy. Was your dude aware? Yeah, he was aware. I had told him every move that I make, I must inform him. Okay. You see? So like, tulikuwa tuna chat na Oga OBINNA. Aniambia like, ata try kuni guide vile ntaweza. Juu like, ana feel nimepoteza direction. So, as a fatherly figure that he called himself, ali feel like anafaa to meet, aniongeleshe vile inafaa. Unaona? So that day tuka agree tuta meet, because mi ni dem na madem wakienda pahali hawezi enda peke yao. I called my friend and your company, unaona? Okay. So vile like nilicall best yangu and your company, best yangu akaniambia ako available, tunaweza enda tuka meet huyo Oga OBINNA. So my friend akakuja like hadi Juja. Ukujadi Juja ndio saa tuende tumito Oga OBINNA. Oga OBINNA anatuambia kwanza like amalize Kenya anafanya, and then ata reach out to us. Si akamaliza Kenya alikuwa anafanya, aka reach out to us. Akaanza kuniambia direction, sijui za Uber, sijui Mvuli Road, sijui nini, hadi anatuma apartment yake, mi sijui anyway. Aya, akatuambia aje, chukueni Uber, hadi West, and then sasa si alikuwa ametupea apartment yenye tutaenda. So si tukachukua hiyo Uber, tukafika hiyo West yenye alikuwa anatuambia. So like sasa si hatukuwa tunajua hiyo ni apartment gani anatuambia. So tukampigia tukamwambia aje, wewe fanya aje kuja utuchukue. Kuja utuchukue hapo, sisi hatujui hii place vizuri. Oga OBINNA. Wait a minute. Uber itakuwa anaitwa nani? Kiki. Kiki. Eh. So tukicall Kiki atasema the same story. Yeah. Okay. Uber nani alikuwa analipa? Oga OBINNA. Okay. Sawa. Haya. So like si tukachukua Uber nini tukafika hapo. Ufika West, tukapigia OBINNA. Tukamwambia sisi hatujui uko kwa mnasema, wewe fanya aje uje utuchukue. At that time alikuwa anajua mnakama wili? Ako anajua. Okay. Eh. So like nikamwambia wewe fanya aje, mimi sijui hii place, wewe kuja unichukue. Akakuja. Hata vile alikuja, vile aliona beshte yangu, alikuwa very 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 comfortable. Unaona? He was very comfortable kuona beshte yangu. Akapanda hiyo gari yake.
Gari gani? Alikuwa ni range ama yeye alikuwa range juu ilikuwa imefunguliwa huko ojo. Okay. Yeah, so tukapanda like hiyo nini? Hiyo gari yake nini? Kupanda akatu drive hadi kwake. Wageni wapi? Westlands Elixir Apartment. Elix? Elixir Apartments Westlands. Ni ati sikumbuki house number. Okay. Yeah. So, lakini uko na anything to show that mulikuwa huko? Uko na nini? I have that video of him sleeping on his bed. Ah, wait, tuonyeshe your video. Vizi ya vini. Iko hapi simu. Nisaide simu yako, baby. That is the phone there. Yangu imezima. So guys, mimi wakitu na evidence. And remember, we don't want to say things that are not there. I have to prove that this is there. And I hope you to show the public if that is true. Iko hapi? Yes. Ndiyo hii. Yeah. Actually, si huyu ni yeye. Like ukiangalia clearly hata kama ni 1 second, hii si kichwa ya Obinna. Okay, hii ilikuwa sasa bedroom? Yeah, bedroom. Ulikuwa kuna na beshte yako ama sasa peke yako? Tulikuwa na beshte yangu, this is my friend actually. Na mimi ndo nilikuwa nimehold camera before tunyaganywe simu zetu. So what advice was going on in the bedroom? No advice, because generally tulifika, akatuambia tuoge. You were like, mbona anatuambia tuoge na tuna uchafu? Ah, si tukaamua, acha tu tuoge. Mugaoga. Tukaoga. Kuoga, okay. akatupea nini, nitango aje. Instead atupe kitu itatu cover up hadi huku chini, he gave us t-shirt. Na mkoshua, hapa ni kwa Oga Obinna? Ni kwa Oga Obinna. What shows you? Sababu unajua Airbnb zina ka home. Ebu kiasi. Right? Airbnb zina ka home kabisa. Kuna this video yenye nilisave ya Oga Obinna, unaona? Like, Ebu, you have to forward this thing to us so that actually the public can see. Yeye anasema aliwakujia na ndio hiyo gari na ndio ni yeye. Huyo. Yo si Oga Obinna. Oh my god. Yo si Oga Obinna. For sure. Yeah. Uni Oga Obinna. Ebu forward that video. Na forward hiyo ya kitanda pia. Yeah. So that we can attach it to this. Yeah. Oh my god. Okay, sasa. Two ladies in a bedroom with a man lying on a bed. You have gone for a fatherly advice? Yeah. So what went on? You are in the room. Umevaa shati. Tukakwe in the room. So Obinna, the two of you shower at the same time ama mtu anaenda na oga anatoka? We shower at the same time. He insisted that we should shower at the same time. Are you serious of what you're speaking about? Yeah, I'm serious. Okay. Huh? Okay, like unaona sasa venye alituambia tushawe nini? Already alikuwa ashachukua simu zetu because hako anataka anything, hako anataka to record uko kwake. Ama anything yenye itaonyeshana itakuwa clear evidence tulikuwa na yeye. Unaona? So alitunyaganya simu zetu nini nini. So akakuja akatuacha hapo bedroom, akaenda kitchen. Kwenda kitchen sasa ni vile hakuna chupa ya kuonyeshana. Akakuja na initango aje godons. What is godons? Pombe. Unajua mimi si mlevi kwa hiyo siwezi jua hata jama jina. Nasikia tu nani. Akakuja na godons, kanafika hapa. Ah, kukuja na godons, akatuambia, tuende kwa fridge, tuchukue kitu ingine. Tukamfuata, tukienda kwa fridge, akatutolea suji. Ile nini, ile fumbe nilikuletea nyade, tukumaliza kwenye likuwe nitoaje. Blending. Aya, na suji na juice ya go fruit. Tukaenda nazo bedroom. Obinna, akaanza kuweka manyimbo. Akaeka tu manyimbo, si tumekaa tu hapo, si tume relax. As a girl, juu like as a girl, sasa si tuko tumekaa tu hapo, tumetulia. Obinna, akajifanya amelala. Kujifanya amelala, I guess alikuwa anataka tukue walevi sana. Ndio sasa hadi sisi, tulale. Aweze kufanya kenye yeye anataka. Na hiyo video ya kulala ndio hiyo. Alikuwa anajifanya amelala. Eh?
alikuwa anajifanya like yeye amelala ndiye ataki mambo yetu. Sasa amejifanya amelala, mimi nikamwambia best yangu acha nikimbie niende simu yangu. Ikaenda nikachukua simu yangu, nikapata tu nimemrekodia once, kumrekodi hivi kumbe hadi ajarani kujifanya anajifanya anaona kenye ninafanya. So nikatetemeka once, nikaeka simu chini. Mimi nikachoka, nikaamua wacha tu nilale juu hata mimi nimechoka. Kulala. Kwa hiyo bed. Kulala akabaki na beshte yangu. Akaita beshte yangu akamwambia wewe kuja hii side. Beshte yangu ashangaa kwa nini anaitwa. Naona? Wow. And you didn't think of actually being accompanied by your boyfriend? Sasa alikuwa ameniambia nisikuje na boyfriend. Alikuwa ameniambia niende mimi peke yangu. Unaacha tu nyumbani. Najua mimi nilijua Oga Obinna like alikuwa amemuita like amemwambia we are going for a restaurant nini. So mimi nilikuwa nadhani Oga Obinna yes anataka kumuongelesha peke yake, then mimi anitafuta aniongeleshe peke yangu. That was not even like confidentiality. Hivyo sando nilikuwa nadhani hadi kumfollow alimfollow yeye peke yake. Mimi aje ni follow. Aje tujiongee hadi kutoka hiyo day. Kukufollow as in Instagram. Aje niongelesha at any point kabisa, yeye ndiye alimongelesha. Na nilikuwa naona kila kitu hizo messages hivyo. Juu anakuwa na Mbona hizo messages? Yes. Yes. Can I have those messages as well? Kuna message tulikuwa tuna screenshot hapa akimwambia, unaona alikuwa ngadi ana type, unaona? Okay. So unaona hiyo ni account yake. Kuna make sure you forward everything. Na yeye akiwa anamwambia sijui I'll kiss those sexy lips. Ndio hiyo. One day I'll kiss those sexy lips. Kwa show yake alikuwa anasema Bria kwa alikuwa hadi anashtuka kujua Bria kwa 19. Kwa show yake alituambia yeye hadi watu wote walikuja sijui kwa sijui nani wake wanywa kwa 21 aliwafukuza wote. Yet anataka kunini kulala na Bri of which sipo, unaona? Na ndo hii father mwentu anasema ni father figure atamgeda na andika one day I'll kiss those sexy lips. Na ndiyo ni account yake. Yeah. Wow. Na ndo hii akiwa na video call. Na bado kuna WhatsApp. Kuna hii WhatsApp akini video call pia. Kuna evidence of evidence akiwa na video call. Na sasa si alikuwa tu anajua obvious uko around or what? Anyway. Hii ilikuwa ngapi period yenye tuko exam unaona? So yeye ako na time yake ya kufanya exam, mimi niko na time yangu unaona? Hivyo sasa. Na mimi sana sana wasishindi tena kwa nyumba pia naendanga like kucheza games hivyo nini hivyo sasa. Yeah, ni boy lazima aende acheze PS hizo vitu nini nini. So I was saying wacha niendelee kenika nasema. Mm-hmm. So like vile mimi nimelala akabaki na beshte yangu akatoa nguo. Obinna. Obinna. Na ulijuaje alikuwa amelala? Beshte yangu aliniambia. Okay. Beshte yangu hezi ndanganya. Akatoa nguo. Akavaa CD. CDF. Haya. Kuvaa CD. Aka nini pandia beshte yangu juu. Beshte yangu akamwambia yeye hataki. Akakataa. Akasema yeye hataki hizo vitu. Hataki hizo vitu zake. At that time you are still asleep? Yeah, mimi nimelala. Haya. Dogo kidogo after umeona best yangu amekataa akasema ati sisi wote sasa tumemkasirisha akaturusha servants quarter. A double decker kakitanda ka double decker hivi. Tukaenda tu huko servants quarter tukalala. Asubuhi tukakuja tukaamshwa nikaa kufukuzwa. Na nani sasa? Sina pia wake ndio alikuja kutuamsha. Piewa Oga Obinna. Akuja kwa servants quarter. Mulikula? Hatukukula anything. Oga Obinna never gave us food or anything. He just gave us alcohol. This is getting tough. Have you said this on another platform, media, something? Yeah, Kenyan Reports. Wow, I will have to listen to that to see the
how it flows kama ni kitu the same mama ni kwa nini kwa YouTube channel yetu Kyle and Brianna full video ili angalie huko na pia nakumbuka uliniambia like alienda kwako ndio ukakataa ukalala ndio akaenda kwa your friend So kwako what does it mean alienda kwako wapi as in kama vile alikuja like anataka kulala na mimi hivyo some means nikakataa nikalala. Hold on now, so you actually felt comfortable after he tried to sleep with you, then you just fell asleep. Like, come on, how can you sleep after such an incident? Okay, let me just take you back. Guys, I'm not taking any sides, I'll just repeat that. I'm just trying to make you guys understand what this girl is saying. And this part that stood out to me that I felt like didn't make sense is what I'm going to elaborate on. So just hold back and let's, you know, chambua these things together. So you guys entered into his bedroom without any hesitation. You didn't say that. Okay. He also told you guys to shower, which you guys voluntarily went and bathed. So I'm supposing you guys didn't shower where you're coming from. Because if there's someone else who would be like, you know, I shower, thank you. And this whole story is just shouting naiveness. Like, come on, girls. We can do better than this. Why trust a man to such an extent? We've seen a lot of news going around of girls constantly being killed. Just being naive like this. It's April 2024, girls. I'm Kenny. Even men, wake up. Like, come on. Come on. If this is true, then this is the dumbest type of thing that I'll never want to hear in my entire life. Because why act so foolish? Yeah, you don't know when a guy wants to sleep with you. Why take yourself to such length? If this is only for cloud purposes, then I do wish that OBINNA takes legal action on these children because, yo, the length that they're going is kinda... I'm starting to doubt if they're really siblings because if this is all for the sake of cloud, then they actually might not be siblings as we think because it might also be another story that they manage to cook and serve it to the audience since they want to be up there. And if it's true, OBINNA has children... Girls, three girls, one boy. What sort of example is he showing? Is he sending to his children out there? Like, if it's true, guys, I think his platform should be banned because that's not the type of man we need to look up to on the television. Like, hell no. That being said, guys, I'm done talking. I feel like I'm running out of saliva. I'm running out of words. My mouth is starting to dry up because, yo, I'm done. Okay, guys, see you guys later next on my next video. Adios. Bye, my babies.